Biga birece bi chakata sa. E na mwa gete bi chaga. Nkamanya wa kora wae. Ukora wa birece mburu bi meta ni mbara tu tama. Go go te gero mo kano ibu ya. Ngo explain ye sana. Nchera kero monta akuro moyo. Monta ko imoko. Oye ndon kira ba songu la ko compromise. Yes, yes. O wocho gani? No ma etenya sa na ro. Yes. Guasabi nyesai, korere nyesai onyuru. Yeah. Kwa imoko kwa yenda somo ganga. Hey. By the time nyesai agocha. Onye oranga nguwa chieto ga ocho gani. The same way kwenye orumonto, sabi denga nyasaye, nsese niya sebi yashara yubia nebia matunda. Yeah. Osaba, nyasaye nsese niya sebi yashara yubia matunda. Yes, yes. Mambi oche nchia, ocha hako nchuguni. Yeah. Dini nyasaye ocha asa matunda, onye oranga chieto asa mganga, aga compromise. Aga kwa nchuguni. Yeah, so, igongo tema go explain, nga, mostly kere chango temari go take away, yeah. Ocha nintira yende yobo janja, o confuse mwanya manto. You know, from the temptation of Jesus, ari kera kuru ase umulima, ekere shetani yako motebia unchurumu elige na kumumugati. Iyo ilikuwa inaonyesha tayari kwamba, shetani uje katika njia za ujanja. Yes, yes. So, igongo tema gu explain ni ari ya soko teranga ki, shetani uje kwa ujanja. Yes. So, oika, okorobo tukibuwao, umanyenga, oyonomo kora, mapema, before ikuwe mbaya. Yes. Because ikikuwa mbaya, unapata wewe mwenyewe, isha kuwa late kwako. Alright, ya karamu, mtete ukuboli, the ups kwa rutu, nendena kikuwa chi, the ups and downs, asa safari yeye, nendena kikuwa uchi encounter, because umutonara matemua uchira, uhupi. But how do you encounter, ekero kwa nyolire your downs, and the apps ya safari yu musiki before tumanya wocha tu igule a saxophone yeli. I'm really waiting for you to beat it. I want me to beat it. I want you to beat it. Yeah, man. Small. Mwanchomo yeli yama yako manyanga hapa tuko mchezo. Hapa tuko kucheza. Yeah, man. Hapa tuko kufanya kazi. Yeah, man. Aiga, antu pata ambuye gasi yao kabisa. Yeah, man. Nende naende na inche nintakitra inche na brain. Tutorials, ni tutorials. Eh, tutorials. All right. So, chile ora kwa ndo some ups and downs and how you encounter them. Kwa nakia nga safari yao bado iko imara. Of course challenges inchiroro. For example, personally, go facing the financial challenge. Yes, yes. And actually, inchikora teva if I was stable. Yes. Financially. Kuna watu ikisia wanga niona. Sio kiburi lakini kuna wasanii hiki si wange niona sababu I'm able to do a song hata kama itawezekana monthly ama weekly. Niko na mi huandika songs daily tena songs poa content iko nyingi nyingi waweza kwenda SS studio na kwa audio. You will know I have a lot of good songs. Yaani ngo chiko cheza na mondo ngo ntabi mbona hii haina video, mbona hii hujatoa, mbona hii hujafanya. So that's one. Financial challenge is a very big one. And mostly mekwe kini cost sasa ncho kwanza ora mostly sija manage kufanya marketing na pia videos zangu kutoka. Asenge ncho obvious kiromo sana ningo target yule international levels, international markets. Yeah, alafu number two challenge ngo chire aba sometimes even getting